aba malaika bashinasema ibechu banu bakwirwa ya abelele ni baborona ngiti baborona ngwe bakanyansangaro wose wacho waterecha bechu yale echa wetonsia umboka ya molo lakini ole tangazo ya molo enikyo mona mbalanga msenge mtwana hawa serikali ikobea nusu longote miambo yose etabile yafu Yesu msalaba alufunga achose abalanga msenge esi yose anasalawu igwechi na wakati tomwale chainetu miambo yose kibanyafunga eyo balanga msenge bose irakiro suku lwa mwisho batumeleje igwechi nashieta tole hano lombakalu imona echo bose bale hano tole na menge ya mbolo isikwa nawe tumsia olpwenge basile nabo omyaya nya yasile neyo onyote yasile neyo iba omuchunge nabantu iweti eto mamona mwana wose wamona ndongene yomeleje olombaka yasalama nabantu no yeta ninayejo sasa tatushimalize eno echanga nabocha ntoloto mwana wa malaika lwalele wabwenge hata ngoso maakala mu Malagase. Karibu tukoyane monga ya vera msomo. Migwechi leo tunasoma hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Marehemu alifahamika kwa majina yafuatayo: Tamala Shukuru Mlonjwa wa Cheke. Hayo ndio majina alifahamika kwayo. Baba wa marehemu anaitwa Lwange la Cheke wa jamaa ya Baborwa, nyumba ya Mtala, nyumba ndogo ya Ikeiro. Mama wa marehemu alijulikana kwa majina yafuatayo: Fatuma Ebomba wa jamaa ya Bashim Uma, nyumba ya Banenge. Tuone kazi za marehemu. Marehemu kumrazi, nianze na kuzaliwa. Marehemu alizaliwa hapa Nyarugusu tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka wa 2003. Elimu. Marehemu alisoma shule la msingi Epe Rehema pale R1 akamaliza, lakini pia alisoma shule ya sekondari College de la Charité na alikuwa akifuata section technique sociale, kwa kifupi wanasema TS, lakini kwa bahati mbaya hakumaliza. Kazi alizozifanya. Marehemu alifanya kazi zifuatazo: moja, alikuwa mwana vijana wa kijiji cha R1 zone ya 6. Pili, alikuwa mwariri, yaani shooting. Tatu, alikuwa mwakilishi wa mambo mbalimbali kwenye timu ya R1 Sport. 4, alikuwa msusi. Wasiojua msusi, ali mshingi. 5, ndoa. Marehemu alikuwa bado kuolewa wala kuzaa. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na magonjwa mbalimbali yafuatayo: kwanza, homa ya matumbo ambayo wanaita kwa lugha nyingine typhoid.
alisumbuliwa na presha, lakini pia moyo kuvimba kulikosababisha pia na miguu kuvimba. Kifo. Marehemu alifariki siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka wa 2025. Ilikuwa ni muda wa saa 4 za asubuhi kwenye hospitali ya Red Cross kambini Nyarugusu. Hapa duniani marehemu ameishi miaka 22 na miezi 4 na siku 17. Miaka hii ni sawasawa na miezi 268, ni sawasawa na wiki 1168, ni sawasawa na siku 8176, ni sawasawa na masaa 196,224, ni sawasawa na dakika 1,117,440, ni sawasawa na sekunde 1,706,406,400. Imefanyika pa Nyarugusu tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka wa 2025 na kusomwa na katibu wa Babolwa Mchungaji Monga Msonda Yusufu. Miwechi, yanayosalia nimwachie kiongozi. Karibu.